jamani, ukinichiti nikikuchiti. Maisha yanaendelea. Serikali imesikia Mombasa bana, kamishna wa kaunti Mombasa bana ametoa onyo kwa wakaji wa Mombasa kwamba wakome kusema kwamba mtu akishikwa bega nyeti zake zinapotea. Ile story nakumbuka ukituambia hapa na nikaona imetrend mbaya sana. Watu wanasema jamani, chukua kitu changu kingine chochote. Chukua take even my heart. Sema jamani, chukua kila kitu kingine chochote. Lakini sehemu yangu jeti tafadhali. Aliashia. Wacha nizikwe nayo. Wacha nizikwe nayo. Absolutely. You never know. You never know. Uko era. Uwezi kujua. Shughuli inaweza tokea bwana. Nasema kuna hali ya dharura hapa. Kila mtu na yake na yako wewe uliacha duniani jamani. Wewe ni mjinga lakini you are very stupid. Dakika 29 kabla kufika bana 3 kamili ndani ya Radio Maisha Concert Friday na Hukumu na Zakale. Tuko na Drizzy the DJ kwenye 1 and 2 and of course this morning tuko na William Mdogo. Anaitwa MC Kibe. MC Kibe, karibia microphone bwana. Asante. How are you this morning Mheshimiwa Rais? Mimi niko salama. How are you doing? I'm very fine. Gazeti la leo lasemaje? Gazeti la leo Gazeti la leo linasema kwamba mtungi wa gesi haujafika. Lakini unajua sasa ni munipeleke polepole. Mkinipeleka mbio namna hiyo pia unajua mimi ni mtu mdogo. Na mnajua mimi ni mtu nimetoka kijiji kidogo. Sasa mkianza kunirusha Mheshimiwa Rais, tumeona umechemka sana. Umechemka sana Mheshimiwa Rais. Mpaka mnafanya niseme wiki iko na siku 8 na ni siku 7. Sasa Ikulu inakupelekaje Mheshimiwa Rais? Iko salama. Leo tuko na kesha jioni. Umekaribishwa. Hata ndio nimeacha mama akitayarisha watoto. Sasa tuko na kesha jioni pale tusifu. Unajua kesho ni siku ya kulaunch miradi. So lazima tuombe kwanza. Maneno isonge. Mama Rachel anasemaje? Ako salama. Juzi unajua tumetoka kule France. Hiyo lazima unatembeza mama kidogo hapa na pale hivyo. Ili asikue na wasiwasi. Unajua ukikosa kutembeza yeye mambo itaharibika. Na ikiharibika sina mwingine. Sisi kama tunaelewana. Kabisa. Mheshimiwa Rais, kuna watu wanakukosoa sana bwana. Wanasema marais wengine wanafika pale wameshika mama mkono pale, you know. Lakini wewe mnafika tu mama huko. Vipi bwana? Unajua hii maneno si yeye anajua ninampenda. Kwani ni mara ya kwanza? Kwani ni mara ya kwanza? Sasa unajua ukishika yeye mkono uko insecure. Lakini ukiachilia yeye hakuna mahali ataenda. Si yako tu yeye anajua William ndio mtu yake hivyo tunapelekana. Namna hii polepole. Mzaji tuko na MC Kibe ndani ya studio ambaye ni moja kati ya comedians ambao mimi namkubali sana because sababu kuna challenge moja ulifanya na kwanza yule mwanamke ni mkeo ama ni mwogo mnafanya tu challenge naye? Sasa nijibu kama MC Kibe. Sasa kuja. Jibu kama wewe sasa. Jibu kama wewe. Kama mimi ni mke wangu part time. Part time wakati tunafanya skit. Okay. Bwana Unachanganya. Ni wa skits. Kwa hivyo si mke wako. Si mke wangu. Lakini mlitoka kabisa kama William na Mama Rachel kabisa. Katika ile skit mkafanya pale. Mpaka alinyoa kama mama wa taifa. Lazima nimfanyie hivyo na nimtengeneze vizuri. Ndio nikipiga kenye napiga itokee vile inafaa. Ikitokea pale kwa mtandao watu wanaona wenyewe. Huyu jamaa aje tu enjoy. Na ilikuwa vipi na yeye mpaka kwa sababu unajua wewe tumekuzoea kwa sababu kwa muda umekuwa ukimuiga rais na inatoka kama vile Rais William Ruto huaga anazungumza. Lakini yeye alishika vipi haraka mpaka akatoka kabisa kama Mama Rachel, amevaa kama mama wa taifa, amenyoa kama mama wa taifa, anatembea kama mama wa taifa. So siku ya kwanza kumit na yeye tulikuwa tunafanya skits na jamaa anaitwa Victor Naman. So tumekaa tu, Victor alikuwa amemuita atokee tu kwa video. Yes. So after tumemaliza kushoot hata sikuwa nafanya za rais, nilikuwa nafanya karakta nyingine nafanyanga ya Mr. Ndwati. After ametokea kwa shoot tumemaliza kila kitu, ndio tumekaa chini na Victor ananiuliza, "Huyu msichana anafanana na nani?" Kamwambia mimi sijui. Akanitolea picha ya First Lady. Wow.
Alafu sasa hiyo ilipata senye Uncle Willy ameenda US. Ameenda US, yes. So ile yenye hii historia ya kushikwa mkono sasa tulichapia hapo. Ndio ikatokeanga ile yenye ananilalamikia sijamshika mkono bila hizo. Tulipigianga tu hapo. Hapo hamku labda kuandika script mka prepare mkakuja the following day. Mlifanyia hapo tu. Hapo. Nilimwambia wewe lalamika. Alikuwa tu amenyoa hivyo. Ni kanguo tu tulitafuta. Haraka nini? Toka nguo Kenya amevaa. Na ikatokea. Hebu jifanye unamuongelesha vile ulikuwa unamuongelesha ile siku. Sasa unajua kwetu kule kwa kimila kwa Kikale. Unajua kuita mama sometimes sweetheart ama baby inaleta shida kidogo. So unamuita my dear. Unamuita mama watoto. Yeye anaelewa. Sijui kama tunakubaliana. Tunajaribu. Tunaelewana. Na so mimi nataka nimueleze. Najua ananisikiza sababu nimemwambia nakuja hapa. Nataka nimwambie ile mapenzi niko naye. Ile ambaye mimi nampenda. Hiyo ni kama ya mahindi na trakta. Naona vile trakta inalipa mahindi pale. Wewe unaelewa? Nakuelewa. So ama nimwambie sasa nikiwa Kibe. Turudi nyuma kidogo Kibe. Na natamani sana kuweza kujua kwa sababu kabla ufikie kiwango cha kuweza kuperfect the art ya kuweza kuiga labda wanasiasa saba mtu mwingine lazima wewe umechukua process fulani. Turudi nyuma kidogo. Huyu Kibe alianza lini haya mambo? Labda umezaliwa wapi? Ulianza labda utotoni? Ulianza katika shule ya upili? Tupe muhtasari kidogo. Kibe amezaliwa mahali inaitwa Kikopei. Gilgil. Mezaliwa pale yale maeneo ya nyama yale. Hapo nyama choma. Japo kuna nyama nyingine pia huwa inataja but anyway. Nyama ni nyingi by the way. Nyama ni mingi lakini. So kusomea tu ni pale. But sasa usanii nilianza nikiwa huko shule sasa. Okay. Shule ya upili? Shule ya upili mostly. Lakini katika shule ya msingi nikiwa class 3 nishaipewa role ya umbwa. Kwa gate. Nishaibweka vibaya sana. Mimi hata mtu akinitanga umbwa huwa sijali sana juu nishaifanya. Unabweka kabisa. Nilibweka vizuri. Nilikuwa class 3. Unajua that time nilikuwa kadogo. So nikiinama hivi kwa gate nakaa umbwa kabisa. Nakaa umbwa kabisa. Lakini ilikuwa kwa skit, si reality. Ilikuwa kwa skit. So high school ndio nikaendeleza. Nilikuwa naanzanga kuimitate walimu. In fact nishaipewa X shule jo kuimitate deputy principal. Shule yangu ulikuwa suspended. Kupewa kabisa. Sasa wewe ulifukuzwa kabisa shuleni. Alisema anamjukia. Really? Kwa nini ulikuwa umefanya skit gani ndio ilikuwa nakaa vipi? Huyu mwalimu naye alikuwa serious kiasi gani? Shule ilikuwa X rahisi sana na ilikuwa day school. Ilikuwa day school pale tu Gilgil. So kuna vile ilikuanga talent show. So mimi nikasemanga wacha nisonge na hiyo ilikuanga na kasauti kingine kafani. The next day. Can imagine. The next day niliambiango nirudi na mzazi. Nilifikanga tu asubuhi nikafukuzwa, kaambiwa nirudi na mzazi akaambiwa anitafutie shule nyingine. Mahali utaenda kuchezewa manaibu walimu wako huko. Hiyo mchezo wataki huko. Na ilianza kwa hivyo talanta yako ama usanii wako ulianza na kuiga ama labda unajua kuna baadhi unakuwa nao hapa unakuambia nilianza hapa kidogo nikaona iendi nikajaribu hii nikaona iendi ndio nikaamua kwenda na hii. Kwa hivyo ni wapi hasa ambapo uliweza kuanzia hasa? Okay, sasa after high school 2013 ndio ilipata Ruto wameingia na Uhuru Kenya. Ruto ile. That time so kuna wakati sasa Ruto alikuwa ameendanga mazishi fulani. Wakapatana na Jirongo. Wakachongoana kidogo, alafu sasa Ruto akamrudishianga. Akamwambia unajua saa zingine huyu Jirongo anakasirika na mimi. Kwa sababu kitambo nilikuwa mtu yake ya mkono. Nakumbuka kabisa ile statement ya. Sasa mimi kusikianga hiyo statement sasa ili ni bamba. Sasa in fact nilianzanga tu kufuatanga hiyo sauti nikaona hii inaiweza na inatoka natural. Hapo ndio nilianzanga. Alafu sasa nikaingianga set books. Nilikuwa nafanyanga set books. So kuna wakati nilikuwa za Teachers Training College P1 walikuwa nafanya set books. Sika siku hizi bado wanafanya. So kuna pali nilikuwa na acting kama politician.
So nilikuwa naipiganga na sauti ya Ruto. Ilikuwa inashika. Wanafunzi walikuwa wanapenda sana. Yes. So kidogo kidogo ndio nikapatanga sasa kuna auditions huku ya Standard Media ya Jameni, nikakujanga, walikaanga karibu mwaka before waniite. Alafu 2016 ndio nikakujanga nikajoin sasa. So ikakuwa sasa na perfect sasa commercially vizuri. Yeah. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba tayari hata matunda yake umeona, umepata kulipwa, umepata kuajiriwa nayo. Junayo huku tulikuwa tunalipwa vizuri. Sema tena. Tulikuwa tunalipwa. Sema tena. Unajua mheshimiwa rais, wewe kuna post umeweka pale. Sema pale, vizuri. Unajua pale ni siasa. Na siasa lazima tutuangane. Siasa yenyewe mnanitwanga. Yaani lazima tutuangane. Na gari 19 kabla kufika 3 kamili tuko na MC Kibe ndani ya studio, ambaye pia kana vitu vingi ambavyo kwamba anavifanya katika tamthilia ama katika uwanja mzima wa kuigiza. Anamuigiza sana rais mheshimiwa William Ruto. Kibe, kuna siku rais amaye kufikia ama labda mtu wa karibu wa mheshimiwa rais amaye kufikia kutokana na ile kazi ambayo anafanya? Kuna wengine wananifika. Shida sasa ni kwenda sasa kupatana na president. Na president mwenyewe. Lakini kuna watu wake hata huwa wananiambia huwa ana watch na Okay. Kasema rais kabisa anatazama kabisa na Afrika. Kuna mtu very close na yeye, ni vile sasa siwezi mtaja. Yes. Aliniambianga mzae watch na huwa anafurahia. Ni vile tu Kasoda ndio akajafika. Sasa hapo kwa Kasoda bado ndio tunajaribu tuone kama Let me ask, wakati wewe una imitate the president, and we know tunaishi katika taifa ambalo siasa zinaibua hisia sana. Kuna watu ambao wameweza kukosa kuelewa hilo na wakamisinterpret kwamba wewe labda ni two term, for lack of a better word. Kuna watu umejipata katika hali ile kwamba people are misinterpreting kwamba hii ni sanaa na wanachukulia labda ni ufuasi wako wa kisiasa. Kuna sometimes hata unatoanga hivi skit, unapata tu simu, mtu anakuambia wachana na hiyo kitu kabisa. Wacha, huyu ni mtu yetu, wachana na yeye. Na sasa hiyo hata hujafanya kitu mbaya. Ama mwingine anakuambia hivyo umetaja kitu mzuri, mwingine anakongratulate, mwingine anakuambia hapana, wachana nayo. Unajua kuna wengine wanakuanga too emotional. Wanadhani comedy bado ni siasa, nikaa napiga siasa bado. But sasa mimi napiganga comedy. So to perfect kuwa William Ruto, ni kitu gani, what does it take you kuweza kuperfect? Kwa sababu pale mitandaoni wako wengi ambao wanajaribu kuimitate the president, na ukipitia comments wanasema hii haiwezi bro, hii haiwezi, hii wachana nayo, wachana nayo. Kuna wengine tutasikia wanataja wanakuambia hiyo achia Kibe kwa mfano. Actually kuna hata mmoja niliona kabisa aliambiwa kwamba oya wewe hii achia Kibe kabisa, achia Kibe kabisa. Yes. So what does it take wewe kuweza kufikia kiwango cha kuweza kuiga the president to almost perfection? Of course uwezi ukawa kama yeye, lakini to almost kuwa kama hata mavazi yake amevalia kama raie. Sasa kitu ya kwanza ni kuinvest kwanza na mavazi. Juu ni president, una imitate, si ati ni mzee wa kijiji. So lazima pia ujaribu kuvaa ukae smart. I think that's a very good point. You are imitating the president of the republic. Yes. Lazima uinvest, na si ati ni pesa kidogo. I know. Kushonesha ni so ni kuinvest tu. Alafu pia Ruto mwenyewe ni mfani. President ni mfani. So I must be funnier than him. So lazima ni create kitu yenye haita offend mtu. Una get hakuna ati itakuwa ati ni kama kama unataka mtu labda ama namuattack ama natangaza msimamo, sijui mimi ni two term ama one term ama long term. So ni kama no term ama kuna term ama kuna so ni pale tu. So unafanya comedy, na pia watu wenye tunakuanga nao, si ati nakuanga peke yangu, tuna watu pale wenye kwa tunakaa pale tunaona hii joke itaweza. Inaweza. Hebu sasa hivi jifanye kwamba una address upinzani. United Opposition. Kama na wewe ufanye kama Ruto. Waambia hawana agenda, hawana, lakini usiseme hawana akili. Usiseme hiyo ni wewe umesema. Hiyo ni wewe. Sasa mimi nataka niwaeleze nyinyi, mkipima mkiangalia kwa hii majamaa wote, unajua iko yule mwingine wa 50 years, mimi namwambia leta ile kitu umefanya, hakuna kitu analeta. Yule mwingine wa ile pande nyingine alileta fujo hapa kwa wanasiasa, sasa hako mustuni. Yule mwingine wa kulala kwa mkutano, sijui tutapelekana. Nyinyi mkipima, nyinyi kama wanahabari, nyinyi kwa hii group, nyinyi mnaona kama iko mtu anawezana na mimi kweli? Hukumupima. Nyinyi mnaona kama iko mtu anawezana na mimi kweli? Naona IBC itaamua hii. No, wewe ukiangalia kwa macho yako, kwa hii group ya hawa watu,
Kwa sababu hawa watu hawana agenda, hawana idea, hawana form, hawana anything. Hawa kazi yao ni kelele, kupigia watu makelele kwa soko. Wasijui wanasema ile agenda wako nayo ni maneno 3. Sijui Kasongo, sijui Masgo. Sijui one time. Hawana kitu kingine. Ukiuliza maneno ya shule hawajui. Ukiuliza maneno ya hospitali hawana idea. Ukiuliza maneno ya vile barabara itajengwa hawaelewi. Sasa hawa majamaa nyinyi mkiangalia, nyinyi mnaona tu ni watu hawa. Oya tuko tunaelewana. Tunaelewana. So waambie watulize boli. Na bado hatujaanza siasa. Ile siku nitaamua kupimana na hawa wanaume hawa. Mapema asubuhi. Hawa asubuhi na mapema. Tutakuwa tumemaliza shughuli ya hawa majamaa. Bwana, tuko na MC Kibe ndani ya studio hapa jamaa, kwa 0719012700. Kama wewe ni shabiki mkubwa wa MC Kibe bwana, unakupa nafasi kuweza kusema naye baada ya kulipa bills in the next 1 minute tafadhali. Alright, na kufika 3 kamili tuko na MC Kibe ndani ya studio. Uko na lipi la kumwambia Drizzy? Usilale darasani bwana. Bwana. Okay. Haya, twende Mwalimu J. Mwalimu J mwenyewe, chairman kutoka maeneo ya Limuru. Mjambo ndugu zanguni. Hatujambo, karibu. Sasa mimi niko kwanza, wacha nikongratulate Mskibe. Naona ako sawa kabisa. Sasa niko na maswali mawili kwake. Twende. Swali la kwanza, kuna hao majamaa walikuwa wana imitate kama marehemu Kibaki, Rao na hata wale wengine kama vile pengine huyu Uhuru na kadhalika. Je, was he inspired by those people? Hilo ndio swali la kwanza. Swali la pili, kuna apart from Mheshimiwa Rais, kuna mwingine anaweza kuimitate kwa mfano kama mwanasiasa kutoka outside the country, ama wale wengine wako inside the country, ama ni only Ruto? Alright, shukrani sana Mwalimu J. Jomba mwenyewe kutoka Ongwaro. Karibu sana brother. Uko na swali gani kwa MC Kibe? Sina swali, lakini naambia tu MC Kibe nampongeza sana kwa kazi yake nzuri. Shukrani sana. Samuel Msalaba. Karibu sana. Uko na lipi kwa MC Kibe? Mimi ni kumuuliza hii ni kifaa kutoka kwa Mungu kwanza, na ashukuru Mungu kwanza. Alright. Hii amaipata mwaliko kama kwa State House kwenda kuona rais, na unajua hii Kenya sasa hiyo kiongea kitu kuhusu rais unauawa. Achunge asikuwe kama ule mwenye alichora rais. Okay, nadhani kwamba kauli yako si sahihi. Fundo Waishero? Kali. Mambo vipi? Poa sana, huyu ni Vanzo Dhika. Unamwambia vipi MC Kibe? Okay, Sakali labda kwenye SMS. Naona wengi tu wanasema wanasikiliza na wengi wanampongeza MC Kibe. Naona wengi tu ni kupongeza, wanasema kwamba wanasikiliza. Najaribu hata kuangalia upande wa WhatsApp katika kundi bila shaka la WhatsApp. Wengi tu wanasema wako ndani, nitaje tu wawili, Charles Luanga, asante, alafu Morris KE pamoja na Jonipo na Vincent Gekonge wanasema kazi nzuri. Alright, MC Kibe, nadhani kwamba ulijibu lile swali, haujawahi alikwa State House Kenya watu wanafanyanga ni kuniambia. Nitakupeleka, tutaenda, lakini ijai happen. Na watu ambao wanakuambia watu ambao wako karibu na rais. Wako karibu sana. Okay. Wako karibu sana. Lakini sasa maybe mimi nasemanga maybe ni time haijafika. Kwa sababu hata kuna yule kijana kuna kijana alimuiga yule mwanafunzi yule kutoka Limuru. Kutoka Limuru. Na after 1 week naona alifika Ikulu. Kwa hivyo nadhani kwamba siku inakuja, usikate tamaa. Bila shaka. Na Mwalimu J amekuuliza kwamba unaweza ukaiga wengine ama umekita mizizi kwa kumuigiza rais. Na kuanga sana nimefocus na Ruto, but before Ruto nilikuwa nafanya Waitito bado. Baba yao. Yeah. Former governor. Ule wa sincerely speaking. Yule wa Punjab. Basi. Hiyo sasa. So tulikuwa tunapelekana hivi akiwa Kiambu akiwa governor. Okay. Yeah. Let me ask, are you doing this as a part-time job, ama sasa hizi vile unakaa hivi na maisha yako mahali unaishi unategemea sana hii? Mi kwa maisha yangu yote nimeishi na usanii. Okay. I'm a professional MC.
That's now what I do. Okay. Kwa events niko na sound na niko na DJs. So hiyo ndio kazi nafanyanga. Kwa events, weddings, door repayments, kina nyombo. Una negotiate dowry? Si kukua MC. Unaenda kunegotiate. Kufurahisha tu watu pale. Okay. Negotiate bado sijafika hapo. Nimebakisha miaka kadhaa. Lakini MC Kibe mwambie hii ni Nairobi, hata ukapata ya kunegotiate. Bora deal inakaa nzuri. Mtu aniambie niende nimbagenie. Unaenda? Hapo haraka. Namna hii. Tunapeleka namna hiyo. Changamoto zozote ambazo labda unakumbana nazo katika sanaa yako hii? Okay, huwa zina balance hate na love. Okay. Because hata Ruto mwenyewe kuna wase wanampenda, kuna wenye wanamchukia. So nikifanya pale kuna wenye uchukulia ni literally mimi ni yeye. Kama labda kuna watu wanaona kwamba wewe unaendeleza agenda zake. Exactly. Yes. Hata siku za maandamano zitokeangi, kuna wenye wanasema na msupport. Kwa hivyo nadhani kwamba hiyo ni changamoto kubwa. Hiyo ni changamoto. And penye umefika, ndoto yako ni kufika wapi? Uko na ndoto ya kufika wapi? Saizi kwanza ni kutengeneza kampuni. Hii kufanya mimicking inasaidianga mostly watu kunijua na kunipatia kazi. So kuna hivyo kuna kazi ambazo unapata, kuna brands ambazo zinakutafuta. Yeah, of course. Okay. Na sasa hizi kazi za ku-MC sasa. Kuna mtu atakuuliza unaweza fanya hivi, inakuwa rahisi. So watu wananijua kwa rahisi ya kupitia hii sanaa. Okay, tukimaliza labda kuna yule msikilizaji ambaye yuko pale nje labda na kuona wewe kama role model kwa mfano, ama anataka kuingia katika mambo haya na imitate. Wewe ulianzia shule ya msingi. Kuna wale vile vile katika shule za msingi, shule za upili, unajua siku hizo wanafunzi kwa nyumbani ndio half term hii. Unaweza kuwaambia vipi wale ambao wanataka kuingia katika sio tu kuimitate vile, lakini masuala mazima ya sanaa ya uigizaji? Unaweza kuambia vipi? Mimi nasemanga saizi si kama kitambo. Saizi anza tu mahali huko. Saizi kama in fact hata kama uko na smartphone, unajua kuna mtu anakujanga ameshika simu kubwa lakini anakuuliza anzia wapi. Anzia tu hapo mahali huko. Hiyo sanaa ni wewe uko nayo. Na unajua kuna mtu anaweza kuambia maybe tufanye collab, but unapata yeye anafanya content tofauti na wewe unaona haziwezi ingiana. So sometimes unamwambia yezi ingiana but ataona ni kama unakataa. So mimi nasema kwanza fanya content yako. Pole tu, huwezi kosa marafiki. Kwanza uchape pole wase watakujua. Unajenga tu audience yako from scratch. Okay. Mheshimiwa Rais, kuna watu wanakulaumu sana eti unasafiri. Tukimaliza, unawaambiaje watu ambao wanasema leo umekuwa sijui wapi, umeenda Uzbekistan sijui nini? Wanasema ukae chini bwana. Hautulii. Unajua mimi nataka niwaambie Wakenya ni watu ya maajabu sana. Si wao ndio wanasema must go. Sasa nikienda shida iko. Sasa nikienda tena ni shida. Nikikaa hapa bado ni shida. Sasa mimi nashindwa watu wanataka namna gani? Hukumu umegundua mpaka the way anafanya lips na nini. Exactly kama rais na hata mkono. Bwana MC Kibe, shukrani sana kuweza kuja ndani ya Radio Maisha. Watu wakufuate wapi bana? MC Kibe kila mahali. TikTok, Facebook, IG, YouTube, kila mahali MC Kibe. Wish you all the best bro. Nashukuru sana. Na mimi ningependa kuona siku moja umekutana na Mheshimiwa Rais. You deserve to meet him. Hiyo sasa ndio nataka sana. Ukikutana naye leo utamwambia nini? One word utaambia president. Ukikutana na Rais William Ruto leo, one word utamwambia nini? Mimi sina shida, mimi anipe tu kazi. Akupe kazi? Hiyo ya kwenda event zingine kwa niaba yake. Si anafanyanga events. Naweza fit hapo. Asante sana. Ujumbe umefika Ikulu. Unajua hukumu ile swali watu wengi huanguka. Wanakuambia ukikutana na yeye unamwambia nini? Ati muone yeye ameenda spot on. Amesema mimi sina mambo mengi, nipe kazi. Nipe kazi. OMC. Wish you all the best bro. Nashukuru sana. All right. MC Kibe jamani, mfuate kwenye mitandao yote ya kijamii kama MC Kibe, sio? All right. Na wanipe kazi ya MC. Asante pia. Mtu ako na wedding ama rashio kitu kama hiyo. Nafanyanga hizo zote. Akiingia pale kwa pages zangu ataona wote.